Tom. Two million. Kila mtu hapa kule na shibe. Eh, Jenzi si ati wako na shida. Jenzi wamejiweza. Na Jenzi si watu waumbua kini. Atujuagi kupimwa, pimwa. Eh, ama ni aje majevi. Kabisa. Hapa tunataka 2 million. Kani pesa anatoa. Eh, atutaki unambling. Atutaki unambling. Ama ni aje. Hapa kani 2 million. Natoa hizi madimanga, juu hapa itapidi ya meuma dimanga. Hai, Zakaya. Hapa mtauma dimanga. Zakaya, DSO ichukua 10%. Si yate nini? Unakula zote. Unakula zote. Nate unajiju. Na unajiju meko. Boya. Seswa, seswa. Mariko nini? Cheki, sisi ni warazi buda. Unajua sisi si wale wazae, atemse ulikuwa na pima pima. They want to instigate wame ona. That we do, we want. Nikazi umetuwa ndiku ndia. Yutu wame kumbuka mongre. Atika bebo jinga. Yutu wame kumbuka mongre. Napanja mbuka. Apanta mbuwa. 2 million. Yutu mwaza kujandis data. Hoya, mayutu. Unataka dungapi 2 million ama? 2 million! Sindiyo? Unataka dungapi? Wadau! Unataka dungapi? Unataka dungapi? Yuma kia ziwa kitoki hapa! 2 million! Paka ishuke! Yuma kitoka hapa! Yuma kitoka hapa! Yuma kitoka hapa! Kwa nini kesho bana? Lakini si 50 bob! Si 50 bob! Kutupa pesa kushinda traffic leo! Sisi si wajinga! Kwa na chea dabuda! Jenzi ina shida ya pesa! Usikila mna ruta nisho na iki ya adi nisho na huu. Haiti ambulance. Haiti ambulance. Tewa gazeti. Mama ni mkonjo wakai kwa ambulance. Mama ni mtati. Mama ni mtati. Atujali. Ningekuwa ingori anasema hii wacha nipite ili ndatokewa kwa nini ni nani yeye ana financial bill na nani nani hadi atulia hapo hata yeye andamani asikie na teke kama madamu ngoja haiti ajula tunafungulia ajula lakini asichoche milioni 2 million only 2 million Ayut, muka mau nengge. Muka mau nengge. Bado. Yuka mau nengge. Cegi. Atu yuka mau nengge. Justice. Nakani Zakaya atake ndani. Case of Jemi. Kama mefungia Zakaya kwa buti atake. Ama ni aje. Zakaya kwa hapo ndani. Zakaya kwa hapo ndani. Zakaya kwa hapo ndani. Zakaya kwa hapo ndani. Yali. Gracias.
Yoni wongo. Thank you.
I'm not going to do that.